kuja hapa, kuja hapa, turuke. Eh, kuja hapa, turuke, turuke, turuke. Wako wapi? Ruka. Eh. Ake koro moko wa kwa de umbele. Na otola mwa wa kwa de masiala. Iyo do ingesi yuka. Ruka, ruka. Watito ni turuka. What was the middle of all the good? Look at Luca. Shame on you.